Usifungue mdomo wako kusema chochote. Mzukule, mzukule, mzukule. Mama. Ndiyo. Unajua una kitu sika nikwambie. Ndiyo mwana. Unajua Kito si mzukule kama watu wanavyosema. Una uhakika? Na uhakika mama. Maana jana usiku wakati tumelala nilivyostuka nikamwona Kito anatoka nje. Baada ya kumfuatilia nikagundua anaongea na mtu nje. Alikuwa anaongea na nani? Mama, mimi hata sifahamu, maana sikumwona mtu yoyote. Itakuwa ni nini hiki? Usiseme lolote hata kama umesikia. Kaa kimya. O Kito, ni wewe kweli au ni kivuli? Macho haya na uhai. Msukule, umerudi lakini haupo. Roho yako iko wapi ndugu? Msukule. Shughuli yangu Kito tangia alivyorudi amebadilika. Anaonekana hata macho yake sio ya kawaida. Lakini sinisikia amefariki alafu akarudi. Kito amerudi tena. Lakini roho imetoweka. Mama. Naam. Baba huyu. Kama mamangu. Baba vipi hali? Salamu, endeleaje? Mimi namshukuru Mungu. Za hapa nyumbani. Baba tu jambo. Karibu sana mwanangu. Karibu kiti, chukua hicho. Shukrani mama, ngoja nikae hata hapa. Mamangu, mimi kuna jambo zito limenileta hapa. Yaani kusema ukweli kuna jambo sio zuri naendelea mtaani. Eti mdogo wangu Kito ametolewa msukule. Sasa ni swala ambalo kusema ukweli linasumbua sana akili yangu. Nikasema nikufikishie wewe hili jambo, wewe unalipokeaje au unalionaje, limekaaje? Baba, mimi mapokeo yangu kwangu bado nipo kwenye kitendawili kikubwa sana. Japokuwa kweli ninasikia mitaani watu wanakuja kuniambia, wawili watatu wanakuja na nasikia kweli, lakini sasa bado sielewi uhakika wa hichi kitu, kwa sababu kweli binti yangu alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha, si ndio? Baada ya hapo mtoto yule wiki nzima ndio akarudi hapa nyumbani, na mazingira alirudi nayo kiukweli amenipa mashaka. Hata mimi asemi chochote. Sasa mama, hapo tukirudi hapo kwenye mazingira ya kutatanisha, sasa hili jambo kidogo lishakuwa zito. Inabidi tuangalie na upande wa pili, tujue tunafanyaje mamangu, maana hili jambo kidogo linaleta sifa mbaya katika familia. Na mimi nilivyosikia tu nikasema ili nikaongee na mama nijue tunafanyaje. Ni kweli. Basi sawa, mimi nimekuelewa mwanangu.
nafikiri hitimisho, hebu tuvute subira kwanza, angalau masaa haya machache yanayobakia ili akili ikae sawa kwanza. Sawa sawa mamangu, mimi kwanza nimepata amani baada ya kufikiria hilo jambo. Nafikiri wewe ndo mama mzazi, utaangalia la kufanya. Ndio. Basi nikwambie neno asante. Hebu naomba niachie mimi. Sasa mamangu, mimi nafikiri nirudi kwenye harakati zetu za kila siku. Ndio mamangu. Asante mwanangu. Basi naona hilo swala niachie. Basi sawa mamangu. Itakaa vyema baba. Sawa sawa, wewe una siku njema mamangu. Na kwako pia mwanangu. Okay. Karibu sana. Mzukule, mzukule, mzukule. Gumzo mtaani. Mwanangu mimi. Da. Mimi nimwachie Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna linaloshindikana chini ya jua. Lakini roho imetoweka. Nimekwambia usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Acha. Hapana. Usiwazulu. Usifanye hivyo. Hapana. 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 Kitu. Abel. Wewe kuna kitu mwanangu bado kinakutafuna. Nini shida? Mama. Niambie mtoto wangu kipenzi. Nikikwambia utanichukia. Siwezi kukuchukia mtoto. Nikikwambia utanichukia. Hapana. Siwezi kukuchukia mwanangu. Nitakupenda milele yote. Kito, usifungue mdomo wako kusema chochote. Hebu niambie mamangu, kuna nini mwanangu kinaendelea kitu mama? Eti siku ni mkubwa huu. Eti niambie kidogo mwanangu. Kitu. Mzukule, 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 mzukule.